Hamjambo wanafunzi? Hamjambo tena? Chamsha imekuwa vipi? Naona kweli mtabasamu. Ishara tosha kwa chamsha imekuwa nzuri. Natumai pia jinsi tunavyotabasamu hadi kwenye somo tutashirikiana vivyo hivyo ili tuweze kufanikisha malengo yetu ya somo ya siku ya leo. Ninapoandaa ubao, naomba nao katoe kitabu chako, daftari, uanze kuiandaa kwa ajili ya maandalizi ya somo. Kamilisha kuandaa kitabu. Kabla tuweze kutangamana na mada yetu ya siku ya leo ambayo ni ngeli ya awa, na chini ya ngeli ya awa tunaenda kuzungumzia miundo mbalimbali ya ngeli ya awa. Na kabla tuanze, ningeomba kwa muhtasari tu tuelezane ni nini tuliweza kusoma somo lililopita. Somo lililopita tulikuwa bado tunazingatia ngeli. Je, ilikuwa ngeli ipi? Tukatoa mifano ipi katika ngeli hiyo? Kulun? Vema, tupigie makofi. Amesema ngeli ya hivi. Mifano ya nomino zinazopatikana katika ngeli ya hivi. Mani? Kiti, viti. Amesema kiti, viti. Amepata au amenoa? Zulfa amepata au amenoa? Mfano mwingine wa nomino inayopatikana katika ngeli ya hivi. Kwa nguvu? Kiota, viota. Amesema kiota, viota. Hapo sawa? Vizuri, shukran kwa kurejelea somo tuliloweza kusoma somo lililopita. Mada yetu ya leo ni ngeli ya awa. Kila mmoja sema ngeli ya awa. Tena ngeli ya awa. Tunapozungumzia ngeli ya awa, tunayo miundo mbalimbali ambayo lazima tuishughulikie kwa kina ili tuweze kuelewa ni nini ama tunazingatia nini kujua ni nomino zipi zinazopatikana katika ngeli ya awa. Ndio sababu tunasema tunayo miundo ya ngeli ya awa. Tuna miundo mingi ya ngeli ya awa. Ila kabla tuanze, neno maiti linapatikana katika ngeli gani? Sote tunajua maiti. Patikana katika ngeli gani maiti? Ngeli ya awa. Ngeli ya awa si ngeli ya hizi. Kwa nini ngeli ya awa na hapumui? Kwa hivyo sote tunasema maiti yapatikana katika ngeli ya awa, ila wapo wataalamu
kila tu amepata pumzi, hatufai kumshushia heshima yake, bado tutamweka katika ngeli ya awa. Tafakari hilo. Twarudi kwa somo letu, miundo ya ngeli ya awa. Kabla tuzungumzie miundo, tunafaa kujua ni vitu vipi vinavyopatikana katika ngeli ya awa. Vitu kama gani vinapatikana katika ngeli ya awa? Mami? Jema, tupige makofi. Amesema wadudu wanapatikana katika ngeli ya awa. Nini tena inapatikana katika ngeli ya awa? Tulud? Jema amesema wanadamu. Makofi kwake. Zulfa, nini tena inapatikana katika ngeli ya awa? Amesema wanyama. Makofi. Jema, kila mmoja wetu darasa liko changamfu kweli. Na kweli chamsha ilikuwa vizuri zaidi. Tumesema kutokana na yale mlionambia kuwa wanyama, wadudu, wanadamu wanapatikana katika ngeli ya awa, tunaweza kusema kwa muhtasari kuwa vitu vyote au viumbe vyote vilivyo na uhai vinapatikana katika ngeli ya awa. Vitu vyote au viumbe vyote vilivyo na uhai vinapatikana katika ngeli ya awa. Andika kwenye kitabu chako ya hayo ambayo nimeeleza. Viumbe vyote vilivyo na uhai vinapatikana katika ngeli ya awa. Viumbe vyote vilivyo na uhai vinapatikana katika ngeli ya awa. Tumesema wakiwemo wadudu na wanadamu. Tunaweza kutaja wanadamu, wanyama na wadudu. Ukiangalia jambo linalojitokeza kwa hivi viumbe vyote ni kuwa vinapumua. Kwa hivyo vinapatikana katika ngeli ya awa. Pamoja nami ni picha ya vitu ambavyo tumevitaja. Nitaweza kuwapa, kisha utaweza kusema picha uliyopata ni ya nini. Kila mmoja atapata picha, kisha ataweza kusema picha aliyoipata ni ya nini. Angalia picha kwa makini, kwa kina, uweze kuielewa zaidi. Tazama picha yako kwa makini, kwa kina, ili uweze kufahamu zaidi. Vema, ile inamaanisha kila mmoja limeandika. Huyu picha yako ina nini? Tueleze. Simama. Kuja mbele waonyeshe wenzako, kisha waende kusema picha hiyo ni ya nini. Picha hii ni ya wanyama. Vema, amesema picha hiyo ni ya wanyama. Makofi. Zulfa, njoo mbele uweze kutueleza picha uliyoipata ni ya nini. Picha hii ni ya wanyama. Picha aliyonayo Zulfa ni ya wanyama. Kongole mami. Mwende nguo. Simama uweze kutueleza picha uliyoipata ni ya nini. Picha hii ni ya binadamu. Vema, mami ameweza kusimama na kutuonyesha picha ya binadamu. Kwa ufupi ni nini? Tumerejelea tu haya. Tumeanza na mwandiko kwenye ubao. Pili, ili kusisitiza zaidi, nimetoa chapa picha hizo ili uweze kujua kwa kuona na kusikiza ni nini tunazungumzia. Tumefika hapo, tumesema viumbe vyote vilivyo na uhai vinapatikana katika ngeli ya awa, na tumeweza kuona kuwa ni wadudu, wanyama na binadamu wote wanapatikana katika ngeli ya awa. Kufika hapo,
tumeweza kumaliza sehemu hiyo ya kujua ni vitu gani vinavyopatikana katika ngeli ya awa. Ukimgeukia mwenzako au kutafakari kwa fahamu zako, anza kufikiria hii mada, miundo ya ngeli ya awa, kwa dakika moja. Miundo ya ngeli ya awa. Naamini akili ziko kazini. Mtanipa mlioyafikiria baada ya kubandika chati yetu. Msaada wako tafadhali, wanafunzi moja. Asante kwa kujitolea kumsaidia mwalimu kunata chati kwenye ubao ili kufanikisha somo letu. Ninayo chati ubaoni. Chati hii imebeba baadhi ya miundo inayopatikana katika ngeli ya awa na ufafanuzi mchache ambao tumeweza kufafanua kwa kina. Ila kabla tukite hapa, ningeomba tuweze kueleza miundo mingine ya ngeli ya awa isipokuwa hizi ambazo nimezishughulikia kama mwalimu. Miundo ya ngeli ya awa ambayo haipatikani hapa. Moja, mami Mwa. amesema muundo wa mua. Kuna miundo wa wa. Ametupa jibu lililo sahihi. Muundo mwingine, Zulfa, zungumza kwa nguvu. Shukran, umesema mumi, ila nimesema usinitajie miundo ambayo nimeishughulikia. Naomba miundo mingine kando na hiyo. Hiyo tuko tayari? Haya, tutaongezea miundo hiyo. Kuna muundo wa kapa. Kapa. Na muundo wa kapa. Ma. Hiyo ni baadhi ya miundo ambayo tutaweza kuishughulikia siku ya leo. Kisha tuna muundo mwingine wa cha vya. Andika miundo hiyo chini kwenye kitabu chako. Dakika 2 za kuandika. Kila mmoja amenakili na hivyo. Tunapozungumzia muundo wa mua kwa ufupi tu, tunazungumzia majina yote ya ngeli ya awa au viungo vyote vilivyo na uhai ambavyo katika umoja vinaanza na mu na katika wingi vinakuwa wa. Mfano mzuri, tuna jina mzazi, katika wingi itakuwa vyema. Mfano tumesema mzazi itakuwa
itakuwa wazazi. Kila mmoja aweze kulipa mfano mmoja mmoja pale. Mbwa. Usiweze kuchanganya mbwa na mwawa, ni tofauti. Tumesema mzazi, wazazi, mami, Mtoto, watoto. vizuri. Mami amesema mtoto, watoto. Tunaweza kuona mu imejitokeza katika umoja na wa imeweza kujitokeza katika wingi. Mfano mwingine aliye tayari, mgonjwa, wagonjwa. Tumeona mu na wa imeweza kujitokeza mahali pale. Tunaenda katika muundo mwingine ambao tunaweza kugusia siku ya leo, ambao ni muundo wa kapa kapa. Kumaanisha nini? Katika umoja jina hilo liko vivyo hivyo, na katika wingi pia linabaki vivyo hivyo. Mfano ambao naweza kuwapa wanafunzi ni mnyama mbuzi. Katika wingi itakuwa Zulfa, katika wingi mbuzi itakuwa bado ni mbuzi. Kwa hivyo ni muundo wa kapa kapa, mbuzi mbuzi. Haina mabadiliko yoyote katika uandishi wake. Mfano moja moja, Zulfa. Amesema sukari sukari. Wanafunzi, kuna kitu mchana leo? Chakula mchana sukari. Anatufurahisha ila anastahili kurekebishwa. Amesema sukari sukari. Je, sukari ni kiumbe kilicho na uhai? Haina uhai. Inapatikana katika ngeli ya ii, ambayo katika somo lijalo tutaweza kulichanganua kwa undani kabisa. Tunazungumzia vitu vilivyo na uhai. Tumesema mbuzi mbuzi, pia tunaweza kusema ng'ombe. Katika wingi atabaki bado ng'ombe, haitakuwa ng'ombe mang'ombe au ng'ombe wa ng'ombe. Tuna ng'ombe, inabaki kuwa ng'ombe. Kondoo inabaki kuwa kondoo. Njiwa atabaki kuwa njiwa. Kuku itabaki kuwa kuku. Huo ndio muundo wa kapa kapa. Tunao muundo mwingine ambao ni wa kapa ma. Kapa na ma, kisha tuna jogoo. Katika wingi inakuwa tunao jogoo mmoja, na katika wingi inakuwa majogoo. Kila mmoja sema majogoo. Majogoo. Mfano mwingine, mani, Chifu, machifu. Vyema kabisa. Amesema chifu, machifu. Kila mmoja anajua chifu nani? Chifu, machifu. Asante kwa mfano huo. Mfano mwingine, muundo mwingine ambao tutaweza kupitia juu kwa juu siku ya leo ni muundo wa cha vya. Mfano tunaweza sema kinyonga. Katika wingi itakuwa vinyonga. Kinyonga kisha wingi vinyonga. Mfano mwingine kutoka kwa wanafunzi. Wanafunzi changamkeni. Mami amesema chura vyura. Chura vyura. Mfano mwingine. Zulfa, una mfano? Tunayo kinyonga, chura vyura, kisha tutaweza kuendelea na kazi yetu. Na mfano nataka kuongeza. Kuna muundo mwingine wa hivi. Vizuri, tumepata muundo mwingine wa hivi. Miundo ni mingi ambayo ngeli ya awe inachukua, ambayo sasa ndio tunaweza kutumia mfano ambao kwa tunaweka hapo mwanzo. Kinyonga vinyonga. Tuna mfano hapo muundo wa hivi, tuna kinyonga kisha wingi vinyonga. Hii ni baadhi ya miundo ambayo ina ngeli ya awa inaweza kuchukua. Nakili haya katika
daftari lako, kila mwanafunzi aweze kunakili chini. Na unaponakili, mwalimu anaweza kutoa tu mfano mmoja kwa kila muundo. Unaponakili, ongeza mifano mitatu kwa ajili ya udurusu wako wakati wa mitihani. Dakika ni 5. Nakili hati nadhifu. Natembea nikisahihisha mifano ambayo utakuwa umeiongeza kwa hizo dakika 5, na mimi nitakuwa nimesahihisha kitabu cha kila mwanafunzi. Amefanya kazi nadhifu. Mami, kazi uliyofanya kama hujamaliza yamalizia. Na warakisha. Haya, dakika 3 bado. Mifano ni mitatu, sitoe mfano mmoja. Dakika 1 tukamilishe kazi hiyo. Mimi tumemaliza sote. Acha niweze kusahihisha kazi ambao ya watu ambao tunaweza kusahihisha. Nionyeshe kazi yako. Vyema. Kazi yako mama. Kazi nzuri. Hadi tulipofika, naona kila mmoja ana ufahamu wa kile ambacho tunakizungumzia, kwa kuwa zoezi hilo ambalo nimewapa la kuongeza mifano nimefanya kwa kina na nimeweza kutoa mifano iliyo sawa na nimeweza kusahihisha kazi ya kila mmoja wenu. Turudi kwenye chati yetu. Miundo ambayo tunazingatia sasa siku ya leo. Tumesema tu haya yaliyo hapa ni baadhi ya mambo niliyoanza nayo kufunza. Angalia chati kwa makini. Tulianza na ngeli na tukaweza kufafanua maana ya ngeli. Tulisema ni kundi la nomino zilizo na sifa zinazolingana. Sikuweza kuanza nayo leo kwa kuwa somo lililopita tukianza ngeli tulieleza kwa kina na tukaelewa. Ila nilipokuwa naandaa cheti yangu ilikuwa lazima niwe pale ili kuweza kuwakumbusha tena. Ngeli ya hawa tumesema nomino katika ngeli ya hawa inahusu viumbe vyote vilivyo na uhai, na maelezo hayo nimeweza kueleza. Tukakubaliana sote kuwa viumbe vyote vilivyo na
nomino zote zilizo katika ngeli ya hawa ambazo katika umoja zinaanza na mwa na katika wingi inachukua muundo wa wa. Mwa umoja katika wingi wa. Kufikia hapo kuna swali lolote? Tunalo swali? Sawa. Zulfa, njoo tuelekeze katika kazi hii ya miundo ya ngeli ya hawa mwawa. Njoo tuelekeze kusoma chati. Turejelee sote anapotuelekeza. Tuambie kisha turejelee. Mwalimu, wingi walimu. Mwanafunzi, wanafunzi. Mwandishi, waandishi. Tumpigie makofi. Kazi nzuri Zulfa. Kusimama mbele ya watu na kuelekeza si kazi rahisi. Kwa hiyo tunaposema tumtuze mtu kwa makofi ni ili kumjengea ujasiri zaidi. Ametuelekeza vyema kusoma chati yetu, mifano michache iliyo pale ubaoni. Tumesema mwalimu katika umoja, nani mkajibu katika wingi itakuwa walimu, wanafunzi, wanafunzi, waandishi, waandishi. Mifano kutoka kwa wanafunzi. Mifano kutoka kwa wanafunzi. Tuanze na Kulud. Akishaandika hiyo kwenye chati. Tunayo pale. Haya, narudi kwako fikiria. Twende kwa Zulfa. Zulfa. Umepotea, umenyesha mkono. Leo watu wameshiba. Mami. Narudi kwako Kulud. Mami. Amesema mwasilishi katika umoja na katika wingi wasilishi. Tunakubaliana sote? Haya, amesema mwasilishi, mwasilishi, wingi ni wasilishi. Umoja mwasilishi, wingi wasilishi. Mfano mwingine Kulud, ulikuwa unaweza kuanza kupata jibu. Mwanaharakati, wingi wanaharakati. Bado mwanafunzi mmoja. Zulfa, mfano wako? Mwanzilishi, wingi waanzilishi. Mwanzilishi, wingi waanzilishi. Asante kwa mifano. Katika kitabu chako ongeza mfano mmoja. Dakika moja kuandika mfano mmoja. Mfano mmoja kwenye kitabu. Mfano mmoja kwenye kitabu. Kila mmoja ameandika na hivyo. Muundo wetu wa pili wa siku ya leo ni muundo wa mumi. Kila mmoja sema mumi. Mumi. Vema, muundo wa mumi. Tunapozungumzia muundo wa mumi katika ngeli ya hawa, tunazungumzia nomino zinazopatikana katika ngeli ya hawa na katika umoja zinaanza na mu na hali ya wingi inachukua mi. Ndiposa tunapata muundo wa mumi. Ndiposa tunapata muundo wa mumi. Kwenye ubao tuna baadhi ya mifano ambayo iliweza kunakuliwa na mwalimu kwenye chati. Mami,
Njoo tuelekeze katika kusoma mifano hiyo. Muundo wa mti. Moja, mbili. Tusome kwa pamoja. Mtume, Mtume, mitume. mitume, Mjusi, mjusi, mijusi. mijusi, Mnyoo, mnyoo, minyoo. mnyoo, Mkunga, mkunga, mikunga. mikunga. Mwalimu mzuri, makofi kwa mwalimu wetu. Vyema, amesema jinsi ilivyostahili kusema kwa kisa. Sauti yake inasikika na kila mmoja ameweza kurejelea kutokana na mielekeo aliyotupa. Alisema asome na asome tena wiki nasi pia tuweze kurejelea. Kwa hivyo kazi yetu ya siku ya leo ilikuwa ni kutilia maanani miundo hii miwili, muundo wa mwa na muundo wa mumbi. Tumetoa mifano katika kazi zetu. Kufikia hapo, kuna mwanafunzi yote aliye na swali? Kuna mwanafunzi yote aliye na swali? Na hapa ni sekunde kufikiria kama una swali. Kama hatuna swali, nawapa zoezi. Lakini kwenye kitabu chako zoezi. Linganisha na ulinganue sentensi hizi zilizo katika ngeli ya hawa. Linganisha na ulinganue sentensi hizi zilizo katika ngeli ya hawa. Sentensi ya kwanza, mjusi amejificha. Mjusi amejificha. Na sentensi ya pili ni mwanafunzi anaimba. Mwanafunzi anaimba. Kazi hiyo inataka tu ueleze yale tuliyosoma ya siku ya leo. Miundo ya ngeli ya hawa, muundo wa mwawa na muundo wa mume. Linganisha sentensi hizo, ina vifanano gani, kisha ina tofauti gani? Tunasema ina tofauti gani na ina mfanano gani? Chati yetu tunaweza kumalizana nayo. Kwa muhtasari sasa, naomba wanafunzi wanieleze tumesoma nini siku ya leo. Ndio maana nimeweza kutoa hiyo chati. Tumeweza kusoma nini? Miundo gani ya ngeli ya hawa? Amesema tumeweza kusoma miundo ya mwa na wa. Mfano mino mami. Amesema mwanafunzi, wanafunzi, Zulfa. Tunarejea tutafanya muhtasari kwa somo letu. Mwalimu, walimu. Muundo mwingine ambao tunaweza kuzungumzia mami, muundo wa mumbi. Tumeweza kuichanganua kwa kina, tukaweza kuelewa. Mfano wa nomino Zulfa tunaweza kutoa katika ngeli ya hawa. Muundo wa mumbi, mtume, mitume. Muundo mwingine kulud ambao tunaweza kuzungumzia muundo mwingine ndio muundo wa kivi. Toa mfano. Kinyonga, kinyonga. Muundo mwingine muundo wa muwa, tunasema mzazi, wazazi. Hiyo ndio kazi ambayo tumeweza kuzungumzia kwa leo. Tumeanza kwa kufafanua ngeli ni nini, rejelea somo lililopita tukasema ngeli ni nini, kisha tukaja kusema miundo ya ngeli ya hawa, tukaandika kwenye ubao, tukatoa mfano, tumefanya zoezi kwenye vitabu vyetu, tumesoma chati, tukaongeza miundo mingine zaidi, na nimeweza kuwapa wanafunzi zoezi. Zoezi hilo naomba niweze kulifikia kabla ya nyinyi kwenda nyumbani jioni. Nishawapa zoezi, sivyo? Ndio. Kazi nayo wapa mketi pamoja. Zulfa, songa hapa karibu. Kurudi uketi yako.
Sentensi niliyoweka hapa ubaoni ni mwalimu anafunza wanafunzi. Nimeweka katika kundi moja, tujadili sentensi hiyo. Tutoe tuseme hiyo sentensi, hizo nomino zilizo hapo ni ngapi? Hivyo. Iko katika muundo gani? Tujadiliana. Dakika 2 za mjadala. Nimeweza kuongezea sentensi ya pili. Nimeweza kuongezea wanafunzi sentensi ya pili. Tumekamilisha mjadala. Nataka sasa tuje tufanye mawasilisho mbele ya darasa, dakika moja moja. Wanafunzi wawili, kila mmoja dakika moja moja. Zulfa, naona umepewa kitabu na wenzako. Ndio ufanye mawasilisho ya sentensi ya kwanza ambayo inasema mwalimu anafunza wanafunzi. Kuna mambo mengi ya kujadili pale. Tunahitimisha somo letu kwa kuchangamka. Ngeli ya awa, muundo wa awa, vizuri. Na nomino mwanafunzi ilikuja katika ngeli ya mwa. Vyema. Hali gani ziko umoja wingi? Tueleze. Kwa mfano, mwalimu Vizuri Zulfa, umewasilisha jinsi ni nyanya na mjukuu. Nyanya kwa umoja ni nyanya na kwa wingi ni pia ni nyanya. Na mjukuu kwa umoja ni mjukuu na kwa wingi wake ni wajukuu. Saizi nomino zinapatikana katika muundo wa kama nyanya inapatikana katika muundo wa papa kwa sababu hazibadiliki. Na ya pili mjukuu inapatikana katika muundo wa ma wa. Vyema, asante kwa mawasilisho iliyo bora. Makofi kwake. Makofi kwa mwenzenu. Tumehitimisha somo letu kwa kuchemsha bongo na umeifanya vyema kabisa. Kazi ya ziada, andika chini. Kazi ya ziada. Andika sentensi tatu. Andika sentensi tatu.
kutokana na miundo uliyosoma ya ngeli ya awa, kisha uweze kuwasilisha mbele ya wazazi wako sentensi tatu katika miundo ya ngeli ya awa uliyoisoma, kisha uwasilisha mbele ya wazazi. Uchukue video kisha umtumie mwalimu kwenye kikasha chake. Muwe na jioni njema wanafunzi. Aliye na swali zaidi ya hapo ataweza kuja kwenye ofisi ya walimu, nitaweza kumjibu. Shukrani.